Hivyo ndio Rose Muhando alikata simu, na paka sasa Rose Muhando ameonekana ni muongo. Alikula fair. Bwana sifiwe. Wachungaji, wachungaji wa Bungoma. Wachungaji wa Bungoma. Mimi nataka niambie Ali Mukhwana. Ali Mukhwana msanii ambaye anajulikana sana. Hiyo tabia kumattack Rose Muhando haujafanya vizuri. Wewe ni mchungaji. Wewe ngoma zako zinapendwa na watu. Lakini kumattack mtumishi wa Mungu si njia nzuri na unajionyesha picha nzuri kabisa. Tu wa Bungoma. Bwana sifiwe. Nataka kutoa hii statement. Ningeomba kuanzia leo usijisumbue unaalika Rose Muhando. Halo? Rose Muhando sio mwimbaji peke yake. Sisi pia ni waimbaji. Bwana sifiwe. Amekosekana ama amekuja? Mkutano umefanyika ama hujafanyika? Watu wamejaa ama wajajaa? Mungu ameshuka ama hajashuka? Watu wamepona ama wajapona? Sio sasa haiku